Sifu milele. Kila wakati. Mungu ni mwema. Kujituma. Tumejumuika hapa Jumapili hii ya 11 na 11 katika kawaida, na mambo matatu ndio tunayoyasoma katika masomo ya leo. Somo letu la kwanza, Mungu anawahimiza Wanaisraeli wakumbuke alivyowakomboa, wakumbuke alivyoandamana nao, vivyo hivyo wasikate tamaa ila wamtumainie, sababu kama alivyowakomboa jana, juzi, hata leo na kesho, bado yu pamoja nao. Kwa Wanaisraeli ndio kwetu sisi leo, hilo ndilo jambo ambalo tunahimizwa na somo hilo la kwanza. Jambo la pili, anawateua mitume 12, kila mtume kwa jina lake. Anawajua kwa majina yao. Kumbuka, jina ndilo huelekeza tabia za mtu, na mtu hujulikana ama tabia za mtu huendanisha na jina lake. Mungu anakujua wewe, hata kama uko katika kundi, Mungu anakujua na anakujali na yu pamoja nawe. Jambo la tatu, anapowatuma anawaambia msiende kwanza kwa Samaria na wale wa jamii zingine, ila kwanza mwende kwa Wayahudi. Charity begins at home. Huwezi hubiria wengine, huwezi taka wengine wabadilike kama wewe mwenyewe bado hujajihubiria, hujajibadilisha, ili kupitia maisha yako wengine waweze kuona, kutambua na kupendezwa na maisha yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo, wale ambao wamekata tamaa katika maisha, somo letu la kwanza aliwape himizo kwamba Mungu yu pamoja nawe. Mungu anajua kilio ulicho nacho. Mungu anao mpango mwema juu ya maisha yako, sababu anakujua kwa jina. Hata kama tu katika kundi, Mungu anatujua kwa majina yetu binafsi. Tuombe pamoja na jumuiya Mtakatifu Payo, wakishukuru Payo pamoja na wanarika kupitia Mtakatifu Yohane Bosco, msimamizi wa wanarika, wakishukuru Mungu kwa ajili ya baraka ambazo amepeana kupitia wanarika wema katika kigango hiki, kuomba Mwenyezi Mungu azidi kuunganisha pamoja Wakristo wote kwa upendo na umoja, kuomba Mwenyezi Mungu akamilishe nia zao mwaka huu, kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kubariki wanarika wote wa kigango hiki na wale wa parokia yote, kuomba Mwenyezi Mungu abariki kanisa na Wakristo wote, kuombea nchi iwe na amani na umoja, kuombea wagonjwa na wazee, na kuombea jumuiya ya Mtakatifu Payo na jumuiya zingine. Kwa haya wengine tulio nayo aswa kwa ajili ya shughuli ya wanarika walio nayo siku ya leo, waweze kuitimiza nia yao ya siku ya leo, wakisaidiwa na marafiki wa vigango vingine waliojumuika nao leo. Mwenyezi Mungu aweze kufanya siku ya leo iwe ni siku yao kutoa shukrani, wakiona vile ambavyo Mungu ameandamana na wao. Tuombe pia sisi kama wazazi, Mungu aweze kutupa moyo wa ukarimu,
ili kuwakusaidia wanarika tutambue kwamba ni Mungu mwenyewe tunayemsaidia. Tutaanza ibada hii kwa kuomba neema ya Mungu kupitia maombezi ya mama yetu Mama Maria, tukisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Bwana, usikie sauti yangu ninapokulilia. Wewe ndiwe msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Ee Mungu Mwokozi wangu. Jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu wapenzi, tujipe dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa ibada takatifu ya misa. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Be
kutimiza amri zako, tukupendeze kwa kutaka na kwa kutenda. Tunaomba hayo katika Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Koma kumarifu ya ndiyo tena Israeli kinya wewe wasina ikiamba na sia wewe ni uneto Israeli mapya vile na siao mangedeile ni matiria kiliko ate Musa akiamba takile maine kiru agiri engai ate mwalani ate Musa ali kile maine kiru jiwa ate Iwali nango a nyumba ya Jacob. Wile sana sisi Israeli adili. Nimeona ile mambo Maria kaise ando ami. Mukeo na Maria ana ta emukuite inywe amadagu mande. Imura ya gogo kuri ni oni mune. Ondosio Riu mundiale ka kuigwe mugambo wakwa na ma o ma. Namumenyagire kirikaniro itu na inywe Tidero ni mutwe basta
muri kindu giakwa ibata muno kya muri ukira andu iria tulione iyo ndio yakwa nani mtu wa tiaro kwa adini nai andi mtu ruri wa moyo uge wa mwana Maria Rosa Mwala ni ibyo turekerere yaku na mundu siaro rwako Mwala ni ibyo turekerere yaku na mundu siaro rwako
ila pia kuzifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Neno la Bwana. Nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Wagonjwa, ufufueni wafu,
Wakati ambao tulibatizwa tulikuwa jukumu la kueneza Injili. Leo nazungumzia wale wote walio kati yetu ambao wanakata tamaa, wale wote ambao wanasikia ni kana kwamba wamefika mwisho wa maisha sababu ya changamoto wanazozipitia, wale waliojaribu biashara hapa kule, lakini bado wanaona zile biashara ziendelee vyema, wale ambao wamejaribu kuwazungumzia wana wao lakini wanaona hawataki kuwasikiliza wale watoto, wale ambao ndoa zao zimekuwa na kivumbi sababu ya vurugu. Mungu anawajali, anawakumbuka, yuko pamoja nao. Katika somo letu la kwanza, kama nilivyosema pale mwanzo, Mungu anawazungumzia wana Israeli. Na ni maneno mazuri sana yetu sisi ambao tumekuja hapa tukiwa tumebeba mizigo mizito ya maisha. Mazunguko mengi hapa duniani, mkoje Mwokozi wangu Baba mbinguni. Wale ambao tumekuja leo, hata tuko na nguvu ya kuja kanisani, hata tuko tunaona haja ya kuja kanisani, tulikuwa tunasikia tushinde tumelala tu. Wale ambao tunashindwa baada ya kanisa tunaenda wapi? Sababu yale mambo tuliyoacha pale nyumbani si mema. Wale ambao kazini tunashindwa Jumatatu yacha, tunaenda ile kazi vipi? Na vile Ijumaa kulikuwa kumewaka. Maneno haya ni mema kwetu. Maneno haya ni mema kwako wewe unahitaji kutulizwa. Waisraeli walipokuwa wameondoka Refidim na kufika jangwa, wakatua katika ile jangwa, wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Mose akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya, mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri. Niliwapigania kwa maadui wenu, wale wana wa Misri, niliwaangamiza sababu sikutaka wawaue kundi langu. Nikawaleta ninyi kwangu mimi, jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya bawa za tai, aliwachukua akawabeba. Walipokuwa wameishiwa na nguvu, Yawe
aliwabeba. Nikawaleta ninyi kwangu. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo nitakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mahali pangu, nanyi mtakuwa kwangu. What a good encouragement. Ati vile ambavyo niliwaokoa wana Israeli kutoka kwa wale wa Misri, vile ambavyo niliwabeba katika mabawa yangu, vivyo hivyo mkitii nitawatenda hivyo. Pamoja na wewe, pamoja katika safari yangu natembea na wewe, wanangu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea. Kristo mpenzi, wewe unayepitia maisha magumu kwa wakati huu, Mungu anakuambia kwamba kama vile nilivyotembea na wana Israeli, vivyo hivyo ukinisadiki mimi, nitasafiri na wewe. Ukinitumainia mimi, sitakuacha kamwe. Nitaambatana na wewe. Sijui unapitia magumu yetu. Sijui umeomba sana siku ngapi. Sijui umejaribu biashara ngapi. Sijui umejaribu kutengeneza amani katika ndoa yako mara ngapi. Lakini wakati unapojaribu mambo yanavunjika. Sijui umevumilia katika hiyo ndoa mama kwa siku ngapi. Kila wakati mzee akija na hasira zake anazimimina kwako. Umekuwa ni kama mtoto mchanga wapigwa vita kila siku. Aliyeandamana na Wanaisraeli ataandamana nao. Alipowapa ushindi Wanaisraeli na wakatazama wakaona kweli Mungu amewapigania, vivyo hivyo labda wewe utaimba wimbo na kusema haukinyetewe bane na watu Nikionea sokya hayo yenesa, haukinyetewe bane na watu nikionea sokya hayo yenesa. Salamu Kristo mpenzi. Mwangalie mwenzako aliye karibu na mwambie Bwana yuwakwambia, Bwana yuwakwambia, usikate tamaa. usikate tamaa. Anakuelewa, Anakuelewa, anakujali na atakushindania. na atakushindania. Kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna mambo mazuri. Mazuri. There is something today. In the house of God, there is something today. In the house of God, there is something today. In the house of God, hallelujah today. In the house of God, There is healing today in the house of the Lord. there is healing today. In the house of God, there is healing today. In the house of God, hallelujah today. In the house of God.
Unaporudi nyumbani, jua kwamba Mungu ashakupa utapatana na baraka zake huko mbele. Sababu akisema atakubariki lazima afanye nini? Akubariki. Hivyo basi kuwa na imani. Unapofanya sala zako kwa ibada hii, kuwa na imani kwamba Mungu ambaye aliwakumbuka Wanaisraeli atakukumbuka leo. Wewe na shida zako na mahitaji yako atayatimiza yote kulingana na mapenzi yake. Jambo la pili, tumeona kwamba wakati Yesu aliwaona wale, aliwahudumia sababu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hakika Kristo amekuja hapa labda angewahudumia wengine wetu. Wengine wetu wanaonekana tu wanapiga tabasamu, lakini yaliyo moyoni mwao ni mazito. Wengine tu wanaonekana nyuso zao zang'aa, lakini madawa wanayotumia ni mengi. Biblia inatuambia Kristo akisimama atakuhurumia, lakini naye hatakuacha. Na baada ya kuwahurumia, aliona suluhisho ni gani? Ni kuwateua mitume 12 ili waende wakawahudumie. Na ndipo maana Kristo alinituma leo nije hapa katika kigango hiki kuambia kwamba there is something in the house of God. Juzi wakati tulikuwa tunasherehekea ibada ya mwili na damu ya Kristo, niliwaambia pale mahali nilipokuwa kwamba unapoona padri akianza msafara pale, jua kwamba huyo sio mwenda wa Injili, ni Kristo. Anarudi tena kuwa mwenda wakati ambapo atayavua haya mavazi. Hivyo basi Kristo mwenyewe ndiye anayetuhimiza kwamba wewe unayeteseka, wewe ambaye unashindwa utarudi wapi nyumbani, wewe ambaye unashindwa Jumatatu yaja, watoto waliokuwa wametumwa nyumbani sababu ya shida pale shuleni wanarudi Jumatatu na hata una karo, una hata nauli yake ya kurudi. Mungu atatenda, sababu ni Mungu ambaye hutenda. Mahali kuna giza analeta mwanga, mahali ambapo kuna njia anatengeneza njia. Akawateua mitume, suluhisho akaleta, nao mitume wale wakapewa maagizo. Lakini jambo la muhimu kwamba waliitwa kwa majina: Simoni, Anderea, Bartholomayo, wakaitwa kwa majina, kwa sababu Mungu anapoamua kuja kukubariki, aangalie mumeo, aangalie mkeo, aangalie wazazi wako, anakuangalia wewe binafsi. Amen. Mungu anakujali wewe kwa jina lako. Alipokuwa katika kundi la watu wengi, Mungu anakuhitaji, anakujua wewe binafsi. Unanijua vyema Bwana, Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, niko mbele yako. Kuanguka kwangu wakujua, kushinda kwangu
Fungua sikio lako na roho yako usikie Mungu anakuita. Anakuambia umsandiki ili akubariki utokapo huku uenda kuimba sifa na utukufu wa jina lake. And God knows you by your name. And the way He knows you by name, He also knows your situation. And there are no matter what you have in poverty, there are no matter what you can say, family curses and what have you, He is able to disconnect you from those curses. Amen? Sababu wamekuita wewe, si kwa sababu ya wazazi, ni kwa sababu yako binafsi. Na anataka jina lake litukuzwe kwa maisha yako wewe. Watu wakikuangalia wanasema kweli, huyu ni mbarikiwa, huyu ni mwana wa Mungu, huyu kweli anaomba. Ningetamani sana kuiga maisha ya huyu. Jambo la tatu na la mwisho, tumesikia natoa maagizo. Tafadhali msiende kwanza kwa Samaria, msiende kwa Wayunani, endeni kwanza kwa Waisraeli kwa Wayahudi. Charite pinza gani chuma ganako Gani chuma ganako Haleluya. Amen. Kwanza tengeneza kwa
divorce kidogo. Ada apa? Goyang ya kayu.
Ndio. Ninajua ile anasema kusikiza lao. Bwana anaamana watu kwa vijijini. Au unakomea maongea nini uliwaona watu wale? Na huko ni kunapata mambo. Karibu waka. We have so many lesbians in Karungu. So many. I don't know them by name, but I can count for you 7 of them. Away my hearing, take wako makera nao. Ero ende juga wako lainnya kwa. Lainnya kwa mwana harakati kata inawe. Kwani wewe mgeni squeeze form ni hiyo sasa. We have so many lesbians Karungu. Yeah. Tuerai punya ini apa tuerai? Weh, aku romana atau narai? Aku romana atau tuerai? Omono ako na nuano to tuirai. Omo. Azali asigire before. Aya ni maise. Ni maise. Teacher. Jua yana. Mama alikuja na mgeni. Alikuja kelele huko. Kitaka ilikuwa ni gani? Asia.
ya kale. Agade. Akia mugirithia ate. Niugo. Akia mugirithia. Jason. Mbaya. No, atakuwa naelewa ulikuwa rangi. Unaelewa? Unaelewa? No, atakuwa naelewa ulikuwa rangi ndio. When the days are end. Yes. All your members, let each and every one have a bonus. Please, go to my. No,
na mamie mundu magera mara na mumba mukorera makani maboe kama tu maboe yeso wa makile ngalo modeni wa makiko na yaka nata kwa kwao ni magera mara na ndo mundu mera amenyaso kama sika mama kutina ya kulia kasuka Amerika demokrasi ta ko ko ora kita na ko musumoro rekodi ruwa kinya ona ka kali apa saja nondo you see you understand kubu ona ka free ko mo ban ko na no ame ko na ko na ka mo ni ko makini na mo ko mo mo flat na mo ya ui ko te ka ko ni ko mo na ko mera yo no direction mambe na ba osio ka to mesa na itu Pak. Baik. Iya. Nanti kan mudik ke na aku mau siang mati nanti mau lagi. Nah, nanti kan. Udah lah, besar lagi kau yang ada. Naruh nak dulu nak allow me to say this, allow me to use my brother. Nah dulu, kebaru tu kau yang panduan Asia tinggal di arah rumah. Dulu tu Pak, dulu tu Pak. Apa isi?
Tuko ni andika corona.